assalamu alaikum hao eeybdy karibuni tena tajiri Kitchen na leo nimewaandalia mapishi ya matoke mchuzi wa nyama pamoja na mboga na hivi ndivyo vitakavyofanana kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu usisahau kusubscribe, kulike kucomment na pia kushare kwa wapendao na baada ya kusubscribe bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki pia usisahau kunifollow katika social media zangu facebook na instagram kote natumia Tajiri's Kitchen. karibuni sana jikoni mahitaji yetu ni nyama na nyama utatumia aina yoyote mwenyee unaupenda nani vizuri zaidi kama nyama iko na mifupa inakuwa mizuri zaidi alafu utaweka na chumvi kiasi chako utaweka kitungu na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha chai garamasala kijiko kimoja cha chai kijiko kimoja cha chai pilipili manga kijiko cha chai utakamulia limau kama hivi Kisha utakoroga vizuri sana ili nyama ipate kushika hizi viungo vizuri kabisa na pia viungo itategemea na wingi wa nyama yako ama udogo wa nyama yako kama nyama itakuwa ni kidogo unatumia utaweka viungo kidogo na kama itakuwa ni nyingi utaweka zaidi na pia kama haupendi kuweka viungo si lazima uweke viungo unaweza tu kuweka hivo hivo tu yani alafu utaifinika nyama yako vizuri kama hivi na uweze kuiloweka kwa mda wa lisali moja masaa mawili itategemea na nafasi yako okay? sasa ni wakati wa kuandaa matoke yetu mimi hapa matoke yangu ni frozen kama mnavyoyaona lakini kama wewe itakuwa uko na matoke fresh itakuwa ni vizuri zaidi eh kwa hivyo nitaweka kwa maji ili apate kutoka kutoka barafu kama hivi okay? baada ya moja nyama yangu hapa ipo tayari kama mnavyoiona nitaigeuzageuza vizuri ipate kuchanganyikana na hizo viungo alafu sasa niko na hapa kama mnavyoiona nitaweka maji katika hii tray, maji kiasi alafu nitaweka nyama <coughs> samahani leo niko na mafua niko na homa lakini nimeamua ni edit video hivyo hivo kwa hivyo nitaweka nyama juu kama hivi alafu tutaenda kuiweka kwa ove na nitatumia moto wa juu kuchoma hii nyama lakini kama itakuwa uko na moto wa mkaa itakuwa vizuri zaidi kwa hivyo nitaichoma hii nyama hadi iive alafu niwache kidogo ifanye kama inaungua kidogo hivi eh ili hiviiliowausiwausi ndio tunataka kwa hii nyama ndo tutapata ladha nzuri kabisa okay? Sasa, nyama yetu ipo tayari kama mnavyoiona na nimechukua muda wa nusu saa peke yake kuchoma hii nyama pande zote, pande zote zote mbili na kama padadte ikaunguaungua kidogo iko nausiwausi kidogo japokuwa sio sana sio kama vile kuwa nime, nimetaka okay? sasa ni wakati wa kupika nyama yetu katika sufuria nimeweka mafuta jikoni na kitungumaji mekatakata kama unavyoona nitakiacha kiipikike kwa mda wa dakika mbili hivi alafu niko na tomata moja kubwa niliyo ikatakata vipande vidogo vidogo kama hivi tutakoroga vizuri na pia nitaweka chumvi utaweka chumvi kile kiwango chako mwenyewe unachopenda alafu utafinika hadi hizi nyanya zipate zipate kuiva baada ya e dakika tatu nyanya zetu hapa zimeiva vizuri kama navyoona kwa hivyo sasa ni wakati wa kuweka wa kuweka zile nyama na hii resipi ni vizuri zaidi kama hutatumia nyanya mimi nilisema ah, vile nafanya video wacha niweke yani hili pishi wakati unalipika bila nyanya inakuwa vizuri zaidi mbona leo umeweka nyanya, yani, ni nyanya, nyanya yani inakuwa na ladha nzuri nzuri zaidi na familia yangu inapendelea zaidi bila kuweka yanya manake unapata Latha halisi ya hii nyama vile ulivyoichoma na vile imekolea viungo alafu unakuja nauiweka maji mingi sana ni ni kama vile supu unaweka maji mingi ya kutosha hii nyama ipate kuiva hadi iwe laini laini kabisa ndo uepue okay? wakati nyama inaendelea kuiva huku tunaanza kuchemsha matoke yetu unaweka maji ya kutosha alafu unafinika hadi matoki yapate kuiva vizuri sana yawe laini kabisa okay? baada ya mda nakuja kufungua matoki kuyaangalia naona yame yani yameiva lakini nataka yaive zaidi zaidi ya hapa hivi kwa hivyo nitaafinika tena kwa muda wa dakika zingine kama tano hivi ili yapate kuiva yani kama mpaka yavurujike yani Alafu baada ya hapo ndo nitakuja kufungua. Nikiona kama yana maji nitapunguza haya maji hapa. Nitatoa haya maji yani yaliyo hapa ndani. Alafu ndio nitaweza kuyasaga vizuri. Matoke ni vizuri wakati unataka kusaga toa ile maji yaliyoko kama hivi. Alafu sasa uweze kuepua chini ama kama yapo hapo jikoni utazima jiko lako uyaweze kuya kuyasaga yakiwa yamepikika vizuri hata wakati wa kusaga hauchukui muda unaona unasaga tu kidogo na yanakuwa laini kabisa baada ya matoki kushakuwa laini kama hivi sasa hapa utaweka siagi yako mimi hapa nilitumia bata na hapa nilitumia ile bata ambayo iko na chumvi kwa sababu matoke huwa haya chemshwi na chumvi hasa hapa nilitumia bata iliyo na iliyo na chumvi kama hivi utakoroga vizuri lakini kama haupendi bata pia lazima kueka, <coughs> si lazima kuweka bata kama haupendelei bata lakini ukiweka bata huwe anakua nyororo vizuri zaidi kisha unasonga kama hivi hmm? na hapa sasa nime nimeongeza yaani nimewasha tena jiko langu wakati sana nasonga kama hivi unasonga mpaka yanakuwa nyororo zaidi kama hivi alafu tunaipua sasa ni wakati wa kupika mboga zetu tutaweka mafuta katika kikaongo chako kama hivi alafu utaweka kitunguu maji mimi hapa nilitumia kitunguu maji kizima kwa sababu napenda sana kitunguu alafu sasa tutaweka kitunguu thomo tangawizi mbichi nusu kijiko cha chai na pia si lazima kuweka kama itakuwa haupendi sababu hizi unaweza hata kuzichemsha tu peke yake ukipenda si lazima uzikarange na pia ukipenda kuzikaranga utafanya kama mimi hivi na niliweka curry powder nusu kijiko cha chai nitawacha ipikike kwa muda wa dakika moja baada ya dakika moja sasa tunaweka mboga zetu tutakoroga vizuri alafu tunaweka soy sauce sikuweka chumvi kwa sababu hii soy sauce iko na chumvi tayari. Kwa hivyo nitaweka soy sauce kama itakuwa pia unapenda soy sauce. Kama utakuwa haupendi soy sauce ama hauna soy sauce, unaweza tu kuweka chumvi peke yake na ukazifinika kwa muda wa dakika mbili tu na itakuwa zipo tayari kuepuliwa. Lakini kama itakuwa unapenda soy sauce, utaweka soy sauce kama mimi na utazifinika kwa muda wa dakika mbili alafu utafungua utazikoroga kidogo ili zipate kuchanganyikana hizo viungo hapo hivyo baada ya hapo sasa itakuwa zipo tayari na tunaziepua tuende tukandae chakula chetu samahani sikuwahi kuonesha ile video ya ile supu ya nyama ilivoiva hiyo pati sikuipata samahani sana kwa hapo sasa ni wakati wa kuandaa chakula chetu kama mnavyokiona kinavutia kweli kweli kinapendeza kweli kweli katika sahani yako kama hivi utaanza kuweka matoke yako upande kama hivi alafu utachukua kibakuli chako kama hivi na utaweka supu yako vizuri eh? kama mnavyoiona supu yetu imekuwa nzuri kabisa eh? haitakikani iwe nzito inatakikana iwe maji maji kama hivi eh. Yaani hapa ni utamu utamu wa hali ya juu baada ya kuweka supu sasa tunachukua mboga zetu tunaziweka pembeni kama hivi mnavoona hapa eh. hizi hazitakikani ziive zinatakikana ziwe kama hivi zangu ukistafuna zinalia gwarugwaru gwaru hivi n yani ndio utamu uko hapa yani, hapa leo ni utamu utamu wa hali ya juu yani. Yani nimepika hili pishi limenikumbusha kwetu bukoba ama jirani kwetu uganda waganda ganda chakula chao lakini hiki chakula cha kwetu bukoba natumai mmependa mapishi yangu haya siku ya leo na pia na mukipenda kuona mapishi mengine kama haya ya ndizi nitawekea links hapo juu ili mupate kuona karibuni sana tajeri skitchen by